Alitumwa na Mungu ndio at least azungumuze na maisha ya mtu abadilike, maana Mungu anatumia kiumbe chochote. Lakini network na tu avua Eric kilo na tumi tutenga iwe the network divert authentically useleke no la lai mwinge we gospelin kedha ni mukoma ni mwinge nyane wone ye ba musikine kedha imweta ni white mba ni wone ye ba nye wadine kedha no lesbian ni wone ba wadine wa gospel wandu majasha bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu mbaila nene Masekete, wewe ni mase. Tuwete sieto ya mundu kile nachojua ni katakwapa kuna ujumbe ambao nimeupeleka na pia nitaurekodi tena na Kiswahili kwa sababu ya kukomboa maisha ya mtoto wa kesho, maana watoto wetu hatutaruhusu tena kama watu wa Mungu turuhusu watu wa lesbian, turuhusu watoto wetu waingie katika mambo ambayo ya kiungu, na ni sisi ambao tumejeuliwa tukafanywa barua na tukafanywa taa katika society na taa katika ulimwengu wa kiroho, at least tusaidie maisha ya watu, but ni sisi tunapoteza watu. Unaona sasa? Kwa sababu nikasema nikarudi nikasema yuki Masekete. Masekete tabani obone sieto yako. Wendo tabani obo usio tabania. Tabania ne sieto yako. No ye elevate your name. Na so wewe unataka watu usimwenga na akupe peke yake. I am elevating my name and at the same time in a very wise manner that the Bible says in the book of Isaiah. Uliombwa na wasanii in private, deal with them in private. Wale walikuomba mawachungaji huku wapea. Wale wasanii walikuomba huku wawe kukupatia. Wewe magazine kule.